Online TV. Mwalimu yuko katika mawazo ya Watanzania wengi kabisa, na ndio maana mahubiri yake juu ya uzalendo, umuhimu wa tunu zile za taifa, unaona bado naendelezwa, lakini kwa kweli tunachofanya ni kutaka yasisahaulike. Na ndio maana sasa hivi tuna ari kubwa sana na vijana kuona namna gani tuwasaidie ili waweze kuwa na wao, maana kauli mbiu siku tunasema tumerithishwa na sisi tunaomba tuwarithishe. Kwa hizo fikra sahihi ndio tunazitaka vijana waende nazo, wakifika na umri mwingine wasisahau kufanya hivyo kwa vizazi vinavyokuja. Ndio maana unaona mpaka leo kidogo alikuwa na preach sana mambo ya amani, utulivu wa nchi, ushirikamano na nini. Mpaka leo bado nchi ni tulivu na unaona inaenda vizuri sana. Sisi mtazamo ndio kuchagua viongozi bora kwa ustawi wa jamii na maendeleo endelevu kwa ajili ya taifa letu. Tuliamua wenyewe kuhakikisha kwamba nchi hii inaendelea kama ilivyo. Na katika msingi ile ya jumla, moja ya jambo ambalo Mwalimu hataki kusikia limefutika ilikuwa ni muungano wetu. Kwa hiyo tumeungana tukawa nchi hizi mbili zikawa ni nchi hii moja. Na Mwalimu was very firm juu ya jambo hili. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwa upande huo nadhani hatujakosea, hatujapotea. Tutaendelea kuyafanya. Alikuwa ni muumini mzuri sana wa amani ya nchi and beyond. Na mara nyingi alikuwa ndio msuluhishi wa kati ya nchi na nchi wanagombana, wakati mwingine ndani ya nchi yenyewe vyama vinazozana. Okay? Na jambo jingine ambalo ni vizuri kulimention hapa ni kwamba mtakumbuka kabla tujaanza mfumo wa vyama vingi tulipita kwanza iliundwa kabisa timu ya wakubwa chini ya uongozi wa jaji mkuu, wakazunguka kucollect maoni on whether tuende na vyama vingi au tuende na chama kimoja. Sisi tulishakaa mle na chama chetu kimoja na tukaona mambo shwari, mambo bomba, amani ipo, manina nini. Kwa hiyo majority walisema hapana, hakuna sababu. Lakini aliyekuja kupooza hilo wazo alikuwa ni Mwalimu mwenyewe. Kwamba mko katika ulimwengu tofauti, huko tulikotoka tumeweza, lakini katika vuguvugu hili la ulimwengu mzima ni vizuri tuende nalo, lakini tunaamini kwa sababu sera zetu bado zitaendelea kuwa nzuri, bado tutakwenda vizuri. Na alikuwa ni mkali sana kwenye chaguzi sana, kwa sababu alikuwa hapendi kusikia kitu kinaitwa rushwa, bihela hivi natembea huku na nini na nini. Jamani, Mwalimu alikuwa mkali kweli kwenye corruption. Alikuwa mkali sana. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Na sisi kama taasisi ambao sasa tumejipambanua dhahiri kabisa, fikra zetu na mitazamo yetu ni yale ya kuendeleza mambo ya baba wa taifa mazuri. Moja ya jambo ambalo tunataka kwenye chaguzi zetu hizi tuone namna kuzisimamia na kudhibiti ni rushwa. Rushwa iwe ndani ya chaguzi za chama au vyama, rushwa ndani ya chaguzi hizi ambazo zinadili na vyombo vya dola au madaraka na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu kwake hiyo hata huko aliko akiona mmejitahidi mkajisafisha, atasema nimeliacha taifa langu liko katika mikono salama. Kwa hiyo mimi naamini upande wa Tanzania kwa ujumla hakuna anayebishana juu ya umuhimu wa amani na umuhimu wa utulivu wa nchi, na hapana. Wala sina mashaka na yale ambayo yanasema wakati mwingine kwamba ni vizuri demokrasia ikajionyesha dhahiri kutokana na mtaratibu ambao umejiwekea. Isiwe tena unaimba mdomoni demokrasia, unapokuja kwenye utekelezaji unakuta mambo yanakwenda tofauti. Lakini mimi naamini mpaka sasa ndani ya chama chenyewe jitihada hizo zipo za kuhakikisha kwamba mnakuwa na utaratibu wa kuzingatia demokrasia, wazi katika uendeshaji wenu wa mambo, haki itendeke pale inapobidi sasa kuingia katika kuamua nani na nani. Kwa mimi kama ni kutoa rai ni kuambia tu Tanzania uchaguzi unakuja, lakini wote twende na jicho la kuimarisha amani na utulivu, na kila mmoja atambue kwamba anayo haki ya kugombea, anayo haki therefore ya kupiga kura, lakini anayo haki vile vile ya kupigiwa kura. Wale waliopewa dhamana ya kusimamia utaratibu mzima wahakikishe
mwenye kustahili kupata kwa sababu na sifa stahiki apewe, asiyestahili kwa utaratibu zilivyo na yeye ambiwe hapana, kwa sababu na jambo hili una dhambi hizi na hizi na hizi na hizi. Mimi naamini kabisa tutatoka vizuri na nchi itaendelea kuwa shwari. Kikao chetu tulichofanya Dodoma mbele ya tulisema kazi moja wapo ambayo tutaifanya katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwanza ni kuhakikisha, moja ndio uliozungumzia, ya kwamba uchaguzi uwe wa uhuru, usawa na haki. Na tulikumbusha baadhi ya falsafa za Mwalimu ya kwamba watu wanasahau mara nyingi. Alisema binadamu yeyote anapochaguliwa, wajibu wake wa kwanza ni kujenga haki, amani, utulivu na umoja. Ndio kazi yake mojawapo hiyo. Sasa sisi tulipoanza kuona mambo haya yanaanza kutokea, pamoja naye aliyezungumza mwenyekiti wetu, mambo ya udini, mambo ya ukabila, mambo ya ukanda, tukasema nchi tusipoanza kuzunguka na kukemea tabia hiyo, yanaweza kupanuka akatuletea fujo. Wote katika vyombo vya habari mmeviona, pamoja na uhuru wa vyombo vya habari, mnaona wazi kabisa kwamba hapa udini unatumika, ukanda unatumika, na ukabila unaanza kuingia. Hivi haya mambo yametoka wapi? Kati ya vitu vilivyoaswa na Mwalimu tukwepe kabisa, hata kabla hajafariki, ya kwamba ameacha nchi ikiwa moja. Ndio maneneko ya mwisho. Ameacha nchi moja ya amani, utulivu na heshima. Anasema angependa na anatuombea huko mbele ya safari aliko, tuendelee kuishi kwa amani, utulivu na umoja. Sasa hakuna mtu wa kusema, tusipoanza sisi wazee ambao tumekaa hapa na taasisi kama yetu hii ambayo inamzungumzia juu ya Mwalimu, lazima tupige kelele. Na tumeomba kabisa tuanze kuzunguka katika nchi yote ikiwezekana, ili tutoe angalau mafunzo na elimu kwa watu. Tabia hizi tuzikomeshe, zisije katuletea matatizo. Na ndio maana taasisi hii tumeomba kabisa, bila kujali chama cha mtu, waone ni taasisi ya wote. Wote kama unapenda amani, utulivu, wala usijali dini yako, chama chako, wote tuungane pamoja. Baba Taifa atatupa heshima, na uamuzi wa mwaka huu uchaguzi uko huru, haki na usawa. Ndio kazi moja ambayo tutaifanya. Na ndio maana baadhi ya kikao hiki tutakutana, tuanze kupanga mipango namna kwenda mikoani mpaka wilayani. Tutaona uwezo wetu pale ambao tutaomba uongozi wa serikali utusaidie, tutawaomba utusaidie, lakini tufanye kazi hiyo. Tutoe elimu kwa watu wetu, wajue shabaha na madhumuni ya uchaguzi ambao Baba wa Taifa. Lakini pia ningependa kuwakumbusha, Baba wa Taifa alipenda tuwe na vyama vya upinzani tena vizuri, ambao vinazungumzia sera na kukosoa chama tawala, ya kwamba hapa mmekosea kwa sababu hiki. Na ndio maana tulipoanza kusikia ya kwamba Chadema wanaanza kusambaratika, mimi binafsi nilizungumza hata kabla ya kwamba tunaanza kuvunja misingi ya Baba Taifa. Litaka tuwe na chama imara kimoja ambacho kinaweza kusaidia, angalau kusaidia kuongoza nchi hii. Lakini sasa furugu zinavyotokea sio matarajio ya Baba wa Taifa. Baba wa Taifa kwa kweli alitutaka tuwe na opposition party ambayo kwa kweli inazungumzia, tena zungumzia kwa sera na misingi ya kusaidia kujenga badala ya kubomoa. Na kinafikia mahali fulani sasa tunaanza kubomoa, na chama gani kinakuja kucha kubomoa? Hapana. Chama ni kujenga, hapa mmekosea, fanya hivi na hivi. Tena kwa ustaarabu, kwa kutumia lugha nzuri. Sio lugha ya kufika maliti, mnaanza kutukanana, hapana. Hatutafika. Hiyo kazi moja la mimi nadhani Mwenyezi Mungu atuongoze, tuifanye. Ndio Baba Taifa litaka hiyo. Sasa msije mkaogopa kuambia uwazi ya kwamba hapana, tunakokwenda si vizuri. Siku moja Mwalimu akatuambia, sema don't argue with a fool because people might not notice the difference between you. Msianze kubabashana na kushambuliana na mjinga. Anatukana wewe mpumbavu, na ukamwambia wewe mpumbavu, wote mtaonekana wapumbavu. Don't argue with the fool. Tumia akili. Mwalimu alithamini sana wanawake katika kazi, katika shughuli zake, na unakuta hata
wakati ule hapo tulikuwa bado vijana, kwamba mara nyingi sana hata kwenye mikutano yake huwa anatanguliza wanawake kwa maana ya kuhamasisha umma. Kwa hivyo alithamini sana uhamasishaji pia wa umma, na hili tunaliona kwa kweli ambalo limeendelea hata chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kuthamini sana wanawake katika nafasi mbalimbali, na hata sasa katika uongozi hata wa kiserikali unakuta kwamba karibu tutafikia 50-50, asilimia 50-50. Lakini hata katika maeneo yale ambapo zamani kulikuwa hakuna uteuzi wa wanawake, sasa wanawake wanateuliwa. Kuna waziri wa defense alikuwa mwanamke, ameteuliwa na kadhalika, Kwa hivyo taasisi hii nayo pia matuona na sisi tupo wanawake, lakini katika secretariat pia kuna wanawake, na naamini kabisa na hicho ambacho tunachosema kwamba hivi sasa hata uhamasishaji katika uchaguzi unaokuja kwamba wanawake wengi sana waweze kujitokeza katika nafasi za uongozi, kama madiwani, kama wabunge, hasa wengine ambao walipata experience zaidi katika bunge wa viti maalum waende kwenye majimbo. KM Online TV.